Habari zenu, assalamu alaikum. Mapishi yetu ya leo tuna mbazi za shata. Vitu vinavyohitajika kupikia mbazi, tuna mbazi robo kilo ambayo kikombe kimoja chupa ya chai, tui zito kikombe kimoja na nusu, tui maji nusu kikombe hicho unachokiona, pilipili tatu, kitunguu kimoja shakatakata. Tuna na bizari kijiko kidogo na chumvi kijiko kidogo. Tunaanza kwa kubandika maji jikoni, na tulishaziroweka mbazi zetu muda masaa 4 zikavimba, alafu ndo tumebandika. Tunatafuta urahisi wa mbazi kuiva, maana mbazi ukizibandika zikiwa bado mbichi zinachukua muda sana kuiva. Tunaziacha zichemke kwenye moto wa kiasi, sio mkubwa sana wala sio mdogo, mpaka ziive, zilainike kabisa na maji yakauke. Hapo mbazi zetu zishakauka, tunatia viungo tulovitaja: bizari, chumvi, pilipili na kitunguu maji. Alafu tunaweka na lile tui nusu kikombe tui maji ili vichemke, hivyo vitu niloviweka hapo vichemke viive. Tui maji likishakauka tunaziepua zipoe. Alafu tunabandika tui zito lile kikombe kimoja na nusu nimechuja pembeni, tunalipika peke yake mpaka liive liwe zito. Wakati tumeliweka jikoni, unaendelea kulikoroga taratibu kidogo kidogo kusudi lisikatike, na moto naweka mdogo, nalikoroga taratibu mpaka utakapoliona limekuwa zito sasa tayari na limeiva, ndo unaepua. Tukishaliepua tui chini, unalipooza mpaka linapoa nalo, alafu unaliangalia kama limeshapoa, unamimina juu ya mbazi zilokuwa tayari zimeshapoa nazo. Kama unavyoona hapo, nachota tui langu ambalo umeshalipika limeshapoa, na mwaga juu ya mbazi. Alafu unaziacha kwa muda kama lisali moja, zinakuwa zinagandana na lile tui, zinakuwa tayari kwa kuliwa. Mbazi za kukata au mbazi za shata zinapendeza sana kuliwa na vitumbua, kati wa kumimina, chila, wali, chapati, kitu chochote kile ambacho unakiona hiki kinafaa kwa kuliwa na mbazi, basi asanteni, karibuni tena. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asanteni, karibuni tena.